Najua tumechelewa kuzungumzia hii ChatGPT, ulimwengu mpya wa wanaita artificial intelligence, akili bandia. Lakini na uhakika wana NK ni watundu hivi sasa. Kwa washapulanga kote huko. Njoo leo tuangalie kiundani zaidi hii ChatGPT na nini hasa. Lakini pia kuna kitu kinaitwa Google Bard, unaijua? Trend. Okay, tuanze na hii ChatGPT. Ukisikia ChatGPT ndio nini? ChatGPT ni mtandao ambao umetengenezwa na hii kampuni ya OpenAI na ni mtandao wa bure. Ila changamoto ni kwamba kuna baadhi ya nchi bado mtandao huu haujafika. Hivyo inakutaka ufanye michakato kadhaa mpaka uweze kufungua account kwenye ChatGPT. Hata huku kwetu umefika juzi kati. Okay, ChatGPT mtandao huu unafanya nini? Au hii ChatGPT inafanya kazi gani? Ni sehemu ambapo tufanye huu ni kama mtu wa kiroboti. Ni mtandao roboti ambao unafanya kazi ya kukujibu wewe maswali ambayo unauliza mtandao au unaiuliza hii ChatGPT. Sio kitu kimoja tu, kitu chote kifupi. Yaani kwa mfano nataka kujua labda somo la science, topic gani nifundishe kwa wanafunzi wa mwaka wa mwanzo. Unaweza kuuliza swali kama hilo, hii ChatGPT inakupa jibu. Sehemu ambazo zinavutia sana kwa Tanzania katika upande wa utalii inakupa jibu. Na vitu mbalimbali. Kitu ambacho wanafunzi wengi pia wamefikia kukitumia katika kufanya makala mbalimbali na tafiti za chuo ambazo wanatakiwa kuzifanya. Ina msaada mkubwa. Njoo tuangalie tunaifunguaje. Of course tutatumia browser. Unahitaji kuwa na internet ili kufungua. Utakuja hapo utaandika ChatGPT, ta search. Mtandao utakuta umeandikwa chat.openai.com. Fungua kwa mwanzo kabisa. Hapa utakuta anakugia kama summary au fupisho wa nini kinaendelea. Kwa maana unaweza kuiambia hata ikuandikie email. Unaomba kazi, unataka hujui kuandika CV. Kwa unampa maelezo na bwana andike CV kwa mujibu wa maelezo yangu. Anakuandikia CV. Yaani ni kama ni mtu ambaye ni roboti. Ukija hapo kwa mara ya mwanzo utabonyeza sign up. Utachagua nataka kusign kupitia nini? Maelezo muhimu. Siku zote kwenye mitandao ya kujisajili, mitandao ambayo inakuhitaji wewe ujisajili. Ukija ukatumia hapa email sehemu ya mwanzo kabisa, inamaanisha wewe hujulikani. Hivyo mtandao unakuwa na wasiwasi uende kawa unataamali au unafanya muamala na kompyuta mwenziwe, yani roboti kama yeye. Kwa hiyo utaulizwa maswali mengi mpaka uje kumaliza. Mara utatumwa kodi huku, utatumwa pini kule. Utasiku unakuja unaambia nimetuma pini yenyewe nikiandika inafanyaje sijui nini, kumbe umekosea katika usajili. Kuondosha mlolongo huu wote, jisajili kupitia mitandao ambayo unaitumia. Katika baadhi ya mitandao nakuongea hata Facebook, wengine Instagram, wengine sijui nini. Mfano hapa umeweka hapa kuna Microsoft account, kuna Google na kuna Apple. Ukitumia njia hizi hakuna maswali yoyote wala hakuna pini ambayo utatumiwa. Kwa nini? Kwa sababu lengo la kuulizwa kutumiwa pini ni kuthibitisha kuwa wewe ni mtu. Na hii mitandao maadamu tayari ishakusajili, inamaanisha kuwa hii mitandao imethibitisha kuwa wewe ni mtu. Kwa maana kimantiki hakuna haja tena ya wao kukuuliza tena swali, wewe umeenda wapi, umezaliwa lini. Tofauti ukipita njia hii utakumbana na maswali mengi. Muda mwingine unaweza kuuliza bwana, vita Majimaji ilipotokea ilikuwa mchana, usiku, mvua au kiangazi? Na kabla yake watu walikuwa na njaa au walishiba? Yule kamanda alikuwa amelala usingizi au ameamshwa amekurupushwa? Leo utashangaa mimi nafungua akaunti ya Google, nafungua email, maswali haya yote yanahusu nini Kwa nini hapa naomba kazi? Kwa sababu anataka kujua wewe ni mtu. Shortcut, bonyeza continue with Google au tumia akaunti unahitaji. Mimi hapa nitachagua fundi mtupa. Atanifungulia akaunti ya ChatGPT. Changamoto iko wapi? Kama nchi yako haijafikiwa na mtandao, utaambiwa sorry, hatuwezi kukufikia. Okay, mimi nimefika hapa, nitakuwa nifanye nini? Kama wewe bado unapata tabu kujiunga, usikate tamaa. Sisi tumekuletea hapa vitu viwili. Kuna ChatGPT na kuna mtu anaitwa Google Bard. Ni mitandao miwili, mapambano makali. Tutakuja tuone Google Bard inafanya kazi vipi, na je inafanana na ChatGPT au ni zaidi au ni ile. Si hapa tupo katika ChatGPT. Unafanya nini hapa? Sehemu yako ya kuandika ni hii. Changamoto ni kwamba ChatGPT baada ya kuanza na kuonekana watu wengi wameiamkia, wameielekea, sasa hivi ina pande mbili. Ina kitu kinaitwa upgrade, maana yake unazidisha ukubwa, hapa itabidi ulipie. Ni changamoto. Tutakuja tuone tunaiondosha changamoto hii. Okay, hii ndio sehemu yako ya kuandika. Hapo utafanyaje? Hapa uliza swali unalolihitaji.
Kwa mfano mimi nimeandika hapa, jana nilifungua nikaandika computer tricks for Tanzania. Maana yake hapa na search Tanzania, nataka iniambie ChatGPT Tanzania katika upande wa kompyuta nini hasa wanatilia umuhimu. Hii ina maana gani? Ina maana kumbe mtandao huu unaweza kutumia kwenye vitu mbalimbali, lakini pia unaweza kutumia kupata plani mpya. Ninaweza kutumia hata kama nataka nifungue YouTube mpya, nataka nijue mada gani watu wanaizungumzia Tanzania. Njoo hapa andika. Kwa mfano mimi nataka nifungue YouTube mpya, naambia labda what most topics for YouTube channel in Tanzania. Kwa mfano bonyeza enter. Nataka nifungue account mpya ya YouTube, sijui niongelee nini. Umeona anakuambia nini? Yeye anakugia suggestions. Bwana, hizi sehemu ambazo anakuandikia maana yake yeye amezifanyia utafiti, ameziona zinafaa. Na sio kama amefanya utafiti, kwa sababu kichotokea hapa nini? Hii nini inafanya kazi vipi? Kwa watu ambao wanasoma programming hivi sasa tumeanza kusoma, nikwambia uniandikia algorithm ya hii ChatGPT. Of course utakaa kidogo utafikiria, lakini mwisho wa siku utaelewa nini kinachoendelea hapa. Ni kwamba huu mtandao unafanya kazi ya kukusanya data zote ambazo zipo ndani ya internet. Baadaye inafanya kuzitoa output kwa mtu ambaye anazihitaji. Kwa mfumo gani? Kwa mfumo wa kimazungumzo. Ni sawa na Google search. Ila tu hii inafanya kazi kwa mfumo wa mazungumzo. Yaani yenyewe inakufanya kazi ya kuedit data na kukusanyia kama inavyohitajika. Yaani imepewa uwezo pia wa kuandika na iandiki chochote isipokuwa inachukua data hizo zote zipo kwenye internet. Umeelewa? Kwa hapa naambia hivi, mada ya mwanzo ambayo inaweza kukuletea watu wengi ni travel and tourism. Ndio nini? Utalii na mambo ya safari. Kwa kitu cha mwanzo usafiri, mambo ya utalii inakufaa sana. Chengine kuandaa misosi, sijui kupika wali, kupika ugali, kufanya nini. Channel hizi zinaleta watu wengi sana kwa Tanzania. Nini chengine? Mambo ya lugha, sijui jifunze Kiingereza, sijui Kifaransa, Kichina, utamaduni. Umeona vitu mbalimbali, kuna fashion na vitu mbalimbali. Kwa hata katika technology pia watu wanafuatilia. Health pia, mambo ya afya ukifungua. Kwa sababu unakurupuka tu jinsi ya kutengeneza mpira wa makaratasi. Wewe channel umefungua unafundisha watu kutengeneza mpira wa makaratasi. Hamna atakayekufuata kwa sababu umekurupuka au hujajua namna gani unatafuta mada ambayo unaweza ukaanza kwa somo lako. Kwa hii hapa mimi nimeuliza in general, pia unaweza kuuliza sehemu maalum, yani kwa mfano mada gani niziongelee in tourism. Atakwambia ongelea hiki. Mada gani niongelee katika labda safari, atakwambia hiki. Katika fashion, kwa sababu inawezekana ukafungua tu fashion yako unatengeneza hebo. Mtu hebo ishapitwa na wakati sasa hivi. Uliza hapa mtandao sasa hivi watu wameendelea ili upate majibu yanayohitajika. Kwa hata kwenye upande wa makala andaa. Unaweza kusema make an article. Mgeni ananiambia na nikichunguza naona tangu uanze kuzungumza unaongea unamwaga ungenge tu hapo kizungu kingi. Kwa sababu gani? Kwa sababu hii ChatGPT imefundishwa kupitia Kiingereza. Kwa ukizungumza Kiingereza ni rahisi zaidi kuliko ukizungumza nini? Kiswahili. Yaani usimuulize kwa Kiswahili utapata tabu, atakujibu maswali machache. Lakini kama utamuuliza kwa Kiingereza atakujibu maswali mengi. Wewe kama uelewi mwambie translate this. Kwa mfano kama hiyo unaweza kumwambia bwana hii translate, unaweza kumwambia translate it to Swahili. Kwa hiyo mwenyewe atakuja atafanyaje? Atakutafsiria hiko ambacho amekiandika huko juu kwa lugha ya Kiswahili. Umeona, anakutafsiria. Tofauti ukiandika Kiswahili utapata tabu kufanyaje? Kufanya unachokitaka. Kwa hapa andika unachokitaka. Unaweza kujaribu kuandika Kiswahili, andika, ila tu majibu yatatoka isipokuwa sio mengi vile. Kwa hapa andika nini? Wewe andika unachokitaka. Search unachokitaji. Sijui riwaya, hadithi, sijui kitu gani unakitafuta, ukijua utakipata wapi. Tafuta hapa bwana, riwaya fulani nani kaiandika na ilikuwa mwaka gani na naipata wapi. Hata hugia taarifa sehemu gani utaipata. Hii inaitwa ChatGPT. Okay. Kwa watu ambao nchi zao hakuna ChatGPT, unahitajika ufanyaje? Unahitajika uhame nchi kupitia mtandao. Kivipi? Maana hapo utatumia VPN. Mlongo ni mrefu. Hata tukufunguzie. Badala ya ChatGPT kuna kitu kinaitwa Google Bart. Ndio hapa andika Google Bart. Ndio tuangalie Google Bart na yenyewe ipoje na ina tofauti gani na ChatGPT. Andika Google Bart. Mtandao hapa bonyeza. Ukifunguka utaambia try. Ambie shuka chini ili upate sehemu ya kubali.
maana yake umekubali matumizi ya Google Bard. Kwa nini hujatakiwa kusajili? Kwa sababu wewe mimi hapa nilikuwa nisajili. Hii ni Google, kwa maana inatumia account ya Google kawaida. Madamu una account ya Google utaingia bila wasiwasi. Kama upo nje utaambiwa ujisajili. Okay. Kuna vitu mbalimbali hapa wamekuwekea kama topic ambazo wao wamekuwekea nini? Kama suggestion. Tofauti iko wapi? Kwa sasa hivi ChatGPT kama tulivyoona ina upgrade, unatakiwa ulipie. Lakini Google Bard haina mambo hayo. Google Bard ni free for all. Bure kwa watu wote. Kingine, ChatGPT ina update zake zinakuja kwa upgrade. Kwa maana hii namba 4 wakija kuifanyia tena update utabidi ulipie pesa zaidi ya hii ya sasa hivi. Lakini kwenye Google Bard muda huo kila siku ipo update. Umeona ipo update na imetosha kukwambia kuwa Google Bard inamilikiwa na Google. Na Google ni search engine ambayo ina experience ya miaka na miaka katika kazi ya kufanyaje, kutafuta data mitandao, kuunganisha mitandao mbalimbali. Kwa maana yake imejaa vitu kibao. Kwa tofauti kati ya ChatGPT, kwanza ChatGPT imewekewa limit ya bure, sasa hivi imekuwa sio kivile. Ukitaka kuipata ile kubwa yake lazima ulipie. Google Bard haina mambo ya malipo. ChatGPT kuna baadhi ya nchi hamna, Google Bard nchi zote ipo. ChatGPT Kiingereza ndio bora zaidi kwake. Google Bard lugha yote wezungumza inafahamu na inakwambia. Kwa tena cha ajabu Google Bard kwa huku Misri wanazungumza lugha chao inaita Kiamia. Google Bard inaweza kuzungumza hata Kiamia. Sio, umeelewa? Yaani inaelewa. Njoo hapa kwenye ChatGPT akikuandikia hapa ili uchukue hizo data lazima ucopy paste, lakini kwenye Google Bard tutaona iko tofauti. Njoo tuone. Okay, mimi sasa hivi nipo kwenye Google Bard. Nataka nifanye nini? Kwa mfano, nitamwambia tell me about most مثلا like trick in computer for my channel, for YouTube channel. Andika for YouTube channel. Andika unachotaka. Ambia search. Hapa ni kwamba na calculate alafu baadaye anakupa majibu. Anakwambia hizi hapa, calculate hizi. Okay. Swali alivyolielewa yeye kalielewaje? Kalielewa kana kwamba mimi nimwambia anionyeshe trick ambazo zimechukua mijitu mingi. Ndio kananiambia hapo kuna hizi 20 tricks in 5 minutes ambayo imetolewa na huyu bwana. Ina like hizi hapo, kuna si secret kitu gani imetolewa na huyo. Umeelewa? Okay. Na hapa kuna hizi mada zingine hizi. Kuedit mada yako bonyeza hapo. Okay, mimi nitaandika Kiswahili sasa hivi. Nitaambia hivi, sitaki hiyo unaingilia wewe sitaki. Nitaambia hivi, tujaribu Kiswahili. Andika kuhusu mada zinazohitajika zaidi katika masomo ya kompyuta. Kompyuta na tarakilishi. Andika hata kompyuta, no problem. Kompyuta Tanzania. Tumwangalie kama ataelewa. And search. Busha anatugia jibu. Atoe mada ambazo zinahitajika zaidi: uhandisi wa programu, maana programming, teknolojia ya habari na mawasiliano ICT, usimamizi wa mifumo ya kompyuta, umeona, ubunifu wa wavuti, yani kutengeneza website, usalama wa kompyuta, yani security. Ni baadhi ya mada ambazo zinahitajika zaidi wapi? Tanzania. Angalia tofauti. Hapa ilibidi ni copy paste ili ni save hii mada, lakini hapa sihitaji kufanya hivyo. Nikija kwenye share kuna kitu nimewekewa kinaitwa export docs. Atatengeneza document ya maelezo haya, akimaliza nitafungua. Atanifungulia kwenye website yake ili nitumie docs yake ambayo ipo kule. Utaniambia sasa na save vipi? Njoo kwenye file, mwambie download. Chagua nataka download kama nini? Mimi nataka iwe kama document. Bonyeza au PDF kama unavyohitaji. Atakufungulia faili ambayo itakuwa nini? Ni Word. Ndani yake kuna maelezo ambayo umeyapata. Take care. Word ikikujia na ujumbe huu inamaanisha uwezo kuedit mpaka ubonyeze hapo. Kwa fungua hapo ili uwe na uwezo wa kuedit na kuitumia kama mfumo wa kawaida. Utakuta data zimeshushwa kwenye nini? Program ya Word kwa pesi zaidi. Unajua nini kingine? Katika ChatGPT siwezi kupata data ambayo ipo kwenye PDF. Yaani siwezi kuja hapa na link ya PDF nikamwambia bwana hiyo link ya PDF ifanyie hivi. Siwezi. Lakini hapa katika Bard naruhusiwa. Kivipi? Njoo hapa. Tafuta topic yote ambayo ipo kwenye
PDF kwa mfano. Mathalan labda tufanye kilimo PDF. Nataka faili ambayo inahusiana na kilimo katika mfumo wa PDF. Huyu hapa kafundisha kilimo, mwongozo wa uzalishaji mazao kulingana na nini. Okay, tufanye PDF au ni tuangalie. Okay, hii ni PDF. Mimi nataka hii PDF ina kurasa 62. Mimi siwezi kuisoma yote, mbona ndefu sana. Nataka nifanyie ufupisho. Nitakopi linki. Njoo hapa. Ipaste hiyo linki yako. Kabla ya linki mwambie bwana summarize au fupisha. Fupisha. Basi mwambie okay. Atafanyaje? Atatengeneza ufupisho wa mada ambazo zimeandikwa ndani ya ule mwongozo wa uzalishaji mazao katika kile kitabu. Kwa badala ya kupata kurasa 60 na ngapi, atakuletea kurasa 1 au 2. Unaona mada imeisha. Mada kule ongelewa humu ni hizi hapa, mwongozo wa uzalishaji nini. Kuna sehemu ya kwanza inaelezea dhana za msingi, sehemu ya pili sijui uchaguzi wa mazao. Kabla ya kuanza kilimo ni muhimu kuchagua mazao sijui nini. Umeona? Wakati huko ungekaa huko ungesoma huko wewe kurasa 62 nyingi sana. Kwa ulimwengu wa sasa vijana wanapenda kugusa na kuondoka. Yaani hawana muda wa kusoma. Okay. Hili moja kati ya vitu ambavyo viko tofauti na ChatGPT. Ndio nikwambia nakuletea vyote wewe mwenyewe utachagua. Nini kingine? Unaweza kuleta picha hapa alafu ukaiambia kwa hii program kwambie what is inside. Kwa mfano mimi nitachukua hii. Kwa mfano naweza nikachukua picha hii nikamwambia open alafu nikamwambia hapa what in this folder. Hili ni swali. Atakalculate, kwanza atakuletea picha yako, kisha atakalculate ili akwambie kuna nini ndani yake. Okay, anasema mimi sioni chochote katika picha kwa sababu picha ni ya kawaida haina maneno. Kwa sababu neno hili linamaanisha hivi, hiyo picha kama ina maneno akwambie inahusu nini. Kwa hiyo anaongelea kuhusu hiyo picha. Anasema mimi sioni chochote katika hii picha lakini naweza kukwambia kiufupi nilichokiona mimi. Ni kwamba nimeona kuna logo ya Python programming, lakini pia kuna neno limeandikwa Python is written in while the below logo. Chini ya logo kuna neno limeandikwa Python. Na hapa kwa kuelezea Python programming, kwa hii ndio kazi ambayo unaweza kufanyaje ukaitumia katika upande huu. Pia hapa unaweza kumwambia Google it, maana yake ni searchia kwa mujibu wa hiyo picha au niwekee vitu ambavyo inawezekana mimi nikajifunza kupitia hiyo picha. Lakini hapa kama umekuja kumwambia niandikie makala kuhusu kitu fulani, unaweza kuja hapo kumwambia bwana makala yako iwe fupi, ndefu na iwe vipi au iwe more professional. Maana yake inatumia maneno magumu zaidi. Labda unataka kuituma katika CV au kuelezea kitu fulani, mwambie utume katika CV yako. Hii ni Google Bard na ile ni ChatGPT. Nadhani unapata tofauti. Hii ni bure kwa watu wote. ChatGPT sasa hivi wameanza kuiuza. Maana yake baadaye tutaikosa. Na hii ni NK Computer Training. Tunalenga wewe uwe more than a professional. Asanteni.